Sonia, karibu. Karibu sana. Asante. Mungu wangu, sio nisikia nilivyokuwa namsema. Ai, mdomo koma wewe, usije kuniponza. Sonia, kwa nini umekuja huku? Na umekuja na nani? Nimekuja tu na pikipiki imenishusha hapo nje. Sawa. Na umekuja kufanya nini? Kuna shida au? Lakini ungepiga simu. Ni kweli kabisa Sonia. Tazama hali yako jinsi ilivyo. Usingejisumbua. Bado hujawa sawa kabisa wewe. Hapana, niko vizuri tu. Lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji kuzungumza na nyinyi. Na ndio maana nimefika hapa kwa wakati huu. Uko sawa? Mbona kama unaonekana hauko sawa? Niko sawa Mdoli. Lakini nimekuja tu kuomba msamaha. Nafikiri kwa leo mngenipatia tu nafasi kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Moyo wangu una mengi ya kuumiza, lakini pia ni ya aibu sana. Kiukweli nisiwe muongo, maana nahisi aibu mpaka hapa nilipofikia. Nahisi kudhalilika moyoni mwangu. Lakini Hapana, naomba niongee. Unajua maisha ni mafupi sana. Wacha nitumie hii nafasi. Huenda sitaweza kuipata tena. Sonia, jamani. Usiseme hivyo bwana. Lakini ndo reality. Kiukweli sina cha kujitetea zaidi ya kuomba msamaha. Ndugu zangu, unapopata nafasi ya kumsamehe mtu, wewe msamehe tu. Maana watu siku hizi wanakufa. Sikuwahi kutegemea kuwa watu ambao niliwategemea kuwaumiza kwa kila hali, lakini leo hii ndo wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Sikuwahi kufikiria kuwa watu ambao sikutaka kuwaona katika maisha yangu ndo wamekuwa wa kwanza kunikimbilia. Asanteni sana, maana sikustahili haya. Sikustahili kusaidiwa na nyinyi, lakini pia sikustahili wema wenu. Lakini tazama, leo niko hapa kwa ajili yenu. Hamkuangalia mabaya yangu wala mangapi niliowahi kuwakosea. Sonia, basi jamani, utajiumiza. Sisi tunakuelewa sana. Hapana Mdoli, niko sawa. Kuna muda najiuliza Mdoli, hivi ni wapi uliwahi kunikosea mimi? Umemlea Kalobo wangu bila kujali. Ilifikia hatua kwamba mpaka mtoto wangu kumzaa mwenyewe anihitaji mimi mama yake, anakukimbilia mimi.
Hivi wewe mbona mbaya hivyo? Yaani mbaya kiasi kwamba mpaka mwenyewe roho yako inajua kwamba wewe ni mbaya. Hivi nguvu yako hii ya jelo ndio unataka umpige mtoto kibao chote hicho? Nilijua tu huyu kifaranga hawezi kuwa bila wewe kijakazi. Bebelu mtu wewe. Yaani kuna muda nakufananisha na buru. Uone aibu wewe? Ujisikii vibaya? Shangazi Kizibo, nisamehe, nimekosea. Nilikuwa nakimbia bila kuangalia mbele. Una bahati sana umewahi kuomba radhi. La sivyo ningekuchanganya wewe pamoja na dada yako anajifanya anajua kila kitu. Yaani unachowaza wewe ni ugomvi tu. Muda wote akili yako inawaza kupigana na kuwaza kufanya mabaya. Kama unajikuta una nguvu mno, kwa nini usiende ukapigana huko na kina John Cena mpaka unakuja kumpiga mtoto mdogo kama una nguvu yako? Na tena ukame kupalamia watu siku nyingine, mwana haramu mkubwa wewe. Shangazi, mama Mdola na mtoto wa kiume. Unasemaje Jan? Ndiyo, sasa hivi na mdogo wangu wa kiume anaitwa Jay. Nzuri sana kama mimi. Sasa unaniambia mimi liweje kwa mfano? Ili ujue kuwa wewe sio Mungu. Shangazi Kizibo, kwani wewe si ulikuwa unataka umuoe mtoto wa mama? Nilikuwa nataka ujue kuwa kazi yako mbaya imeharibika. Shangazi, badilika, la sivyo mwisho wako utakuwa mbaya sana. Sasa kinakuchokesha nini binti Msumi? Najua umenielewa shangazi yangu. Uwe na siku njema. Sonia, kwanza naomba ujue kuwa mimi na mume wangu tulishakusamehe. Mimi na familia yangu kiujumla hatuna kabisa kinyongo na wewe, na tunaelewa kuwa hayo ni mambo ya kidunia. Sonia, sisi sote ni binadamu na kukosea kupo. Binadamu tumeandikiwa makosa na tumeumbwa kukosea. Ila jambo zuri tu ni kwamba umetambua makosa yako na umeweza kuomba msamaha. Na umeweza kuyazungumza yale yaliyokuwa yakiusikama moyo wako. Mdoli, kama ni mechi, basi tayari nimeshaipoteza. Nimechelewa kujua njia sahihi. Cha kusikitisha zaidi, nimekuja kujua msiba wangu baada ya matanga. Baba Karobo, nisamehe sana. Najutia. Nisamehe baba mtoto wangu. Sonia, tumesha kusamehe. Kama ambavyo mke wangu amesema, sisi hatuna kinyongo na wewe. Yaani kiufupi hatuna baya lolote juu yako.
kuwa na amani. Mungu awabariki sana. Amen. Awabariki Saidi na Saidi. Amen. Ongereni sana. Maana nimefika tu na matatizo yangu nikashindwa hata kukupongeza. Asante sana. Yaani hongera sana. Hatimaye baba Karobo amepata mtoto wa kiume. Maana ni mabinti tu alikuwa ameongozana. Ni kweli. Huyo bwana nilikuwa najua kabisa ni kidume cha mbegu. Nikwambia. Wewe naye mnenda huko. Kamlete mtoto mkubwa muone. Sawa. Kwa leo hapana jamani. Maana ilikuja tu na huzuni zangu. Kwa hiyo siku nyingine nitakuja nikiwa na flat air, nitambeba na tutafurahi pamoja. Sonia. Vibaya hivyo ujue, unakuja mpaka hapo unashindwa kumbeba mtoto wako kweli? Nitambeba na kumwona siku nyingine Mdori. Wala usijali. Mwanangu Remi, hongera sana. Umejua kuniheshimisha na umejua kunizibia watu midomo. Maana walikuwa wanaongea sana kama wao ndo Mwenyezi Mungu. Lakini leo aibu wanaona wao. Walijua Mungu anatoka kijijini kwao. Jambo ndo kama hilo, nimestirika. Katika siku ambayo nilikuwa na furaha sana ni ile siku ambayo Remi nimekuleta duniani. Na leo nina furaha zaidi ya ile siku. Asante mwanangu. Mama, ina maana umeingia ndani bado unaendelea kulia? Hivi unataka kumharibia bibi harusi makeup yake au? Maana uko nje umelia vya kutosha. Haya, twende tutoke nje. Wenye mke wanataka kuja kumchukua. Wewe unaenda wapi mbio mbio kiasi hicho? Yaani wewe acha tu. Mambo yamenikuta leo ndugu yangu. Hapa unavyoniona, hapa maji paka sasa hivi hawajafika. Na mashua shamaliza kufungisha ndoa na ingia ndani, hapijapambwa na mziki ushafungwa nyuma. Jamani. Ila kuna watu wanakera sana. Nesla iko wapi akusaidie? Maana kwa hiyo hali yako usije kumuumiza shangazi yangu bure. Kuhusu hali yangu, nipo makini mwana. Lakini kikubwa jambo la Remi tu likamiliki. Yaani kama najiona vile siku yako na Jaisani. Yaani siku hiyo, yaani shangazi mtu nitakuwa lele. Umedaloi. Mume kafata mke. Mume kafata mke. Mke kafata mume. Mume kafata mke. Wewe vipi tena unafuatana hadi huku? Mke wangu niache. Nina vibe langu naomba niache. Alafu umesahau Waswahili walivyosema abiria chunga mzigo wako. Kwa mimi lazima nikuchunge kipenzi changu. Kwa mwenyewe unavyoona jinsi mrembo, nikuache tu uibue mchana kweupe. Siwezi kufanya hata kidogo yani. Anyway, sasa iko hivi. Nimefuata maziwa. Na nimeambiwa chupa maziwa na wewe. Hivyo nimesema nije nichukue niwapelekee ndani. Nahitaji maziwa sasa hivi. Mbona nishamkabidhi Nasra muda tu? Nenda kamuulize. Nazunguka huku na kule, kumbe maziwa unajua alipo. Sasa basi, twende kwa hiyo Nasra, nikakabidhiwe maziwa, mambo mengine yaendelee. Sawa kipenzi changu?
Karibu. Karibuni bosi. Sijui mtatumia vinywaji gani? Fashion. Hivi unapofikiria sisi hapa tumefuata vinywaji nyumbani kwako hapa? Fashion. Nilikuamini sana. Nilikuamini kuliko watoto wangu mwenyewe. Hivi haya ndo malipo ya wema wangu kwenye maisha yako? Bosi, nisamehe sana. Ni shetani tu alinipitia. Mambo yaliingiliana ndio maana nikafanya maamuzi ya kijinga kiasi hivyo. Halikuwa lengo langu. Fasheni, eti maamuzi. Maamuzi ya kijinga ya kuniibia mimi. Hivi unajua hizo fedha ulizoiba zimeniingiza kwenye mateso kiasi gani? Fasheni, kwa hiyo utakuwa kampuni? Hapana bosi. Sasa basi, karatasi zako zote ziko tayari. Mimi na wewe tumetoka mbali sana, lakini siwezi kukusamehe. Huruma ambayo naweza nikakupatia ni kutokupeleka polisi tu. Lakini kuanzia leo hii sitaki kukuona kazini kwangu. Lakini pia sitaki nikuone hapa kwenye nyumba ya ofisi. Nyumba hii atapatiwa mfanyakazi mpya. Dunia mambo. Hivi bwana harusi anajua kama shoga yetu kaungua? Mimi mwenyewe nachoka shoga yangu. Yule bibie kaungua, licha ya kuungua. Kadaanga mwisho wa siku kaje kudondokea ndoa. Yaani, uacha tu hata hivyo Mungu kamstiri shoga. Kamstiri wapi? Kadaanga madangulo yote yanamjua. Wewe naye huna cha kuzungumzia kingine. Kwa bwana gani aso? Huyo aliyempa. Nilikuwa naogopa tu kuendeleza shoga yangu hivyo, unajua ya habari yake siku hizi. Ndio bwana yake sikamwacha kagundua. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Jamani, familia imeniagiza niwape shukrani. Na vile vile niwape na pongezi kwa sababu nyinyi ni wachache kati ya wengi mlioamua kuvumilia kuanzia mwanzo wa shughuli yetu mpaka hapo ilipoenda kuhitimika. Sote tunajua Remi sasa hivi tayari ameshakuwa mke wa mtu. Ina maana Remi ni Mrs. Kam. Kwa hiyo ndoa ilipita salama salimini, tunashukuru Mungu. Hivyo basi, familia imeniambia kwamba kwa sababu riziki pia mmeshapata na kila kitu mmeshashiriki vya kutosha, nadhani hata vyombo vilishaoshwa vizuri Sawa. Kwa hiyo kilichobaki hiki ni wanandugu tu watatoa na ili mambo mengine yafanyeje yaendelee. Hivyo basi ni wanasi dada zangu. Kwenye maisha jamani, tuombe bahati. Bahati ndo kila kitu. Usiombe uzuri kwa sababu uzuri unakuja na kuondoka. Lakini ukipata bahati, hili ndio jambo kubwa sana katika dunia. Sawa, kwa leo hii tumeona ndugu yetu Remi amepata mume, ni jambo la bahati, ni jambo la kushukuru. Naamini hata nyinyi wengi wenu hapa mnatamani kuolewa, si ndio? Basi ili muolewe na nyinyi, ombeeni bahati, ombeeni dua, fanyeni ibada ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi na mpate wanaume bora na sio bora wanaume.
Jamani, waoaji sasa hivi ni wachache sana. Kwa kama unapata mume wa kukuoa, basi huyo mshikilie. Kuruka pia sio kuzuri, maradhi ni mengi. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema haya kwa nasiha niseme hili limepita. Natamani kuona kesho liwe lako dada yangu hapa ama liwe lako dada hapo ama nyinyi wengine nyote mliohudhuria katika harusi hii. Sawa eh? Basi kwa sababu niliwaagiza nimeshayazungumza, mimi nisiwachoshe sana. Kwa sasa hivi tunaweza tukatawanyika, tukarudi majumbani kwetu, na chochote kitakachotokea kingine kikiwepo basi tutafahamishana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amina. Sasa basi, una wiki moja tu ya kuhama. Kikweli fashion, so silo umezingua sana. Yaani umezingua mpaka umezingua tena. Boss alipoamini. Lakini cheki, umeamua kuizulumu kampuni. Umeitia hasara kampuni, boss anapitia mambo magumu kwa ajili yako wewe. So si ndugu yangu. Yaani umekosea sana. So kama naongea kwa kujikosha kwa bosi, hapana. Ila ni vile yani umetutia hasara hata sisi wengine tuliokuwa pale kwenye kampuni. Kuna methali moja nasema, samaki mmoja akioza, basi uje wameoza wote. Sasa kwa hilo lilofanya, itapelekea mpaka bosi shindwe kutuamini sisi wengine pale kwenye kampuni. Ila narudia tena msemo mwingine kukuambia, hata legongwa na nyoka kiguswa tu na jani, lazima ashtuke. Achana naye mpumbavu. Kila siku watu wanasema shukrani ya punda ni mateke. Ila liweke akilini. Una wiki moja tu ya kuhama hapa. Twenzetu. Pole sana ndugu yangu. Sio tunaenda. Yani nihame kwenye nyumba. Na nimepewa wiki moja tu. Na kazi pia nimepoteza. Hii yote kwa sababu ya mapenzi. Amina, umeniweza. Umejua kunikomesha we mama. Umeenda wapi na hizo pesa zote? Mbona huna huruma? Pesa zote hizo zote. Kiukweli mama, tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, maana dada yetu amepata sehemu ya kustiriwa. Ni jambo la kheri sana. Kingine mama, nikupe pongezi. Unajua dada Lemi amenipa funzo ambalo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yaani nimejifunza kwamba kwenye maisha kila mtu ana wakati wake. Umeona mamangu? Wewe hata mwenyewe ukikumbuka kipindi kile dada Lemi, mambo alikuwa anayafanya. Yaani dada Lemi pamoja na visilani vyake vyote leo hii kapata mtu wa kumheshimisha. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi nasema alhamdulillah. Maana uko njiani nilikuwa kila nikipita mwanae haolewi. Lakini sasa hivi kaolewa. Kila mja ana fungu lake. Wanangu, kinachotakiwa ni subra tu. Hapa sasa hivi nikipita njiani na vimba, nimeozesha ujue. Sasa hivi nawasubiri nyie tu. Na tena kikubwa sasa mamangu. Yaani sasa hivi ukipita mamangu, utasikia yule kashaozesha. Kwa hiyo kwa sasa mama, mimi nikupe pongezi. Hongera sana mamangu. Kwa kizito basi. Uniache. Ni serious, Lemi wangu ameolewa.
Jamani. Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hii hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala siwaze kusumama, nipona wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.